Welcome back. Hapa natengenezea ng'ombe, nimeona mamefuja wakibishania maji. Najua saa hii hata maji ni shida. Sasa nikaona juu najua kushika hii nyundo niwatengenezee. Wamefuja hapa nikashindwa nitafanya aje na niko peke yangu. Lakini hii kitu najua kuishika. Ona. Sasa iko sana. Kisha kiasi tu. Nini kiasi tu juu ni ya kushikilia tu kesho nitafute fudi kuje atengeneze. Niko na kila kitu hapa, hii ni msumari. Nini nyundo. Kamimbo iko hapa. Mafuta ya kuchimba iko hapa, ndio hii. Mpaka kesho nitafute fundi. Iko sawa. Hii ukiwa na hii kazi lazima ujue kila kitu. Ukikaa tu ng'ombe zimefuja, zimekibia kwa barabara utafanya aje? Na sio kama wale wa Masai. Anaweza fika mpaka town wakikibia. Mimi si wakukuliani. Wanasurura tu hapa. Sasa nataka kuwafunga wakule. Twende kwako, si unajua kwako? Yanyua twende. Twende. Wanyiro, tusonge kwako. Kwako. Analinga. Ani mtoto anachapa ng'ombe zingine. Ako na miezi 9 hivi. Naona venye amekuwa vizuri.